kuwa kuishotea. Jaza ngoma aimo, kichwa kinalia tonto. Safi wakata na shinikiza divan, kimbilisha mwanatari na mragani hapo. Hey, mwana unarikiso mambo vipi? Shwari kabisa, mechi mtamu, kweli. Ngawa mwana ngigo gigo anaongoza. Kipindi cha kwanza, wacha tuone kutakuwaje. Bila shaka hivi punde na kupisha nani. Kimaoni tu asapani kikuandanda. Kabisa alivyosema Asefeko hapo awali, kwamba ni ajabu Asapa kuona timu hizi geni wakifika wakijimwaya moja kwa moja mpaka kwenye finali. Bila shaka alikadhalika bado utakuwa ni waajabu kuona yule ambaye atakuwa anashika mwanamwali Asapa kipenga cha mwisho tuuchezee, ila nje. Unajua ukiona jinsi wanavyocheza wanakamasengre, wanacheza mpira ambao hawaelewi, wanacheza ngoma yani trap, wanataka waweke offside, offside trap, wakati ambako amewasoma kijana Olunga kweli kweli, lakini mlinda lango pia anajitokeza pale mapema. Wacha atuone. Ukiona bao la kwanza ambalo walifungwa wanakamasengre kabisa, yani ulikuwa ni mchezo hasa pa wa beki hiyo, mtego wanatega inaenda ina gharama kweli. Kabisa yule ambaye anakuja kufunga anatoka ndani mwa watu. Kabisa. Bila shaka Juma, kumbuka ni finali. Finali ya wana junior Asapa, yanaye kuwa anashinda yatakoe kuwa anashinda atakuwa kubeba mwanamwali. Haya, mchezaji yuko chini. Kama bingi sani nga tarata mawe balance ne boge tutafadhali. Rit ikau pesa na kapo ogo ogo kuwana. Kabisha wanafaidi ngoma la kurusha mwana kama senge Paulinho. Anarusha pale kumulika nani, kijana Johannesi. Bebeleza ngoma pale kosekana kijana Bromix. Salisha ngoma hewani, tuliza kimafundi Tontoni. Tontoni wachilia fotoka kushotea. Yalikushotea kijana Bromix wakati ambako anazidi pale kujimwaya moya mwana kama singri, anazidi kuninginia nyuma bao moja. Ambako nakwambia msikilizaji, liwe liwalo, atakaye kuwa anaibuka na ushindi hapa atakuwa anabeba eti mwanamwali. Kiajabu ni kwamba timu hizi zote mbili ni mara yao ya kwanza hasa pa kufika kwenye tamasha hizi kabisa, lakini wanajipata moja kwa moja mpaka kwenye finali. Haya, mwana kama singri sufuri, mwana gingo moja. Anaitwa pamoja na sisi Zishirisha Emanueli, Sazuka ni mgugoni sita pale, Christine Cantona. Cantona kumtafuta Gift Matiko, kata kiungo tuende nalo Divonsorua, mulika Johannesi, pindu wa pinde Bromix. Kosa kulenga shabaha, yanakosa kulenga shabaha kijana Benedict Bromix. Nilisema awa vijana wana kama singri kabisa, ni wasipo makinika uenda, mimi naona hao vijana bado wako na uwezo. Na katika mchezo wa kambumbu hasa pa finali, bao moja sio bao. Bao moja sio bao. Sio bao, sio sefu. Vijana wa kama singri bado wako na nafasi, wanaweza kumboa pale wasawazishe hata wapate ushindi. Kadongo Swamps. Shoot. Ina danadana pembezoni, inakuwa ni kona ile. Kadongo sana mtu akuje achukue mashit hapa kwetu. One of you to come and pick the mashit. Alafu mfanyi ukaguzi. Chanja maridadi juju. Kondosha pali maridadi biki mstarabu tuende na alu Fabrigasi. Salisha nguma fiongo ile. Unakwenda fiongo wakati ambako ametumia nguvu kupindukia kijana Fabrigasi. Tuma wing ball. Wana Kadongo Swamps, please. One of you to come and pick my shit hapa mahali tuko. Wanawazisha pale maridari kijana Gift Collins Kilo. Salisha ngoma iwani. Atoko go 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 go. Wanapachika bao la pili msikilizaji. Kabisa.
Unajua Manyata nilisema kitu. Wana kama singri wanacheza mechi ama mchezo ambao hawaelewi. Ukweli mtupu, unajua mara nyingi wana set trap pale wakati jinsi ya kusimama pale inakuwa ni shida. Yaani wanakosa kujua jinsi ya kusimama. Hali kadhalika mlinda lango umwite Emmanuel huyo. Anajipata kwamba anatoka mapema hasa fa ajui atoke vipi. Unajua inabidi saa zingine kisha na maana anaona kijana yule mshambulizi Olunga alikwisha fyatuka vizuri. Wakati wale mabeki wamesimama wanangoja ni trap lakini kuna yule ambaye anamseti anaingia nayo pale. Sasa inabaki kuwa ni onside. Haya ndio mambo yalivyo. Toa ndani weka katika tekoma nyingine. Inakuwa ni 2-0. Salisha ngoma iwani anaitwa Van Dijk. Kichwa kama teke ondosha pale Lucky Brighton. Salisha ngoma twende nalo hatari ha. Anaitwa Emmanuel. Mazia hana brakani tuliza twende nalo. Anatuliza kustarabu Cristiano Cantona. Salisha kutafuta nani Omondi Tony kata kiungo cha kati. Salisha ngoma waendo go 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 wapi alikwisha otea. Kibendera kijua alikwisha otea. Twende nalo. Tuliza Fabregas. Tuliza geuza gulu la kushoto mafiongo hapa. Mafiongo hapa kijana Fabregas anakosha pale kumiliki ngoma. Virgil van Dijk. Kila ball, kila ball. Hivyo basi mwana Chelsea aliweza kucharazwa mawili. Mwana Chelsea alicharazwa mawili hapo jana. Kwa moja kijana Christopher Nkuku aliwatolea machozi. Baada ya kutoka kwa jeraha anaitwa kijana Christopher Nkuku. Aliletwa kama sabu. Akasaidia wana Chelsea hasa pale ilikuwa wacharazwe mawili. Na mambo alishi. Anakuja kurusha pale Madridi Van Dijk. Kichwa kama teke anondosha Fabregas. Tuliza anondosha pale Devon kumtafuta Bromixi. Bromixi tende nalo au tamtoa mkosa mtu. Anatuliza Collins Kilo. Kilo zishirisha kijana mwite nani Aimo. Katikati chenga kwanza Cantona. Chenga za maudhi tuende nalo kumi mgongoni ya Dickson Okoth. Okoth mlinda lango anapakua pale Emmanuel Otieno. Salisha nguma iwani moja ndefu kumuliki Johannes. Tuliza kimafundi Johannes. Sakamwa kweli kweli 11 mgongoni anaitwa James Ocampo. Kijana James Ocampo anajielewa kweli kweli. Ukimwangalia kimwili babu huenda ukamdharau, lakini maarifa yale ambayo uko nayo kweli sio mchache huyu. Ni goma la kurushwa kule. Ni goma la kurushwa kule 12 Elias. Anapisha pale kijana mwite nani Molo. Linda lango anatia gambani Ray Potter anasema ha. Ni pesi ya sapati ya ngoma kwenye wavu. Anafungua kurasa maadoido. Anaitwa kijana Ray Potter. Anaanzisha pale James Ocampo. Miliki ngoma tuliza kimafundi twende nalo Ocampo Sazuka. Anaregesha ngoma nyumbani hatari Paulinho de Santos. De Santos au tamtamu hatari kosa kulenga shabaha na bragani hapa. Anaitwa kijana Johannes Odhiambo. Amecheza kweli kweli. Wakati amekosa kulenga shabaha ameituliza ngoma kimafundi. Lakini anakosa kulenga shabaha. Haya. 2-0. Mwanagingo anazidi kuongoza. Anaanzisha pale Ray Potter. Virgil van Dijk. Anatuliza kijana Van Dijk. Tuliza twende nalo Van Dijk. Pakulia imo kosekana. Chenga kwanza. Chenga pili Ben Carson. Chenga tano Ben Sasson. Katikati namna gani mafiongo anakosa mtu. Kijana Jeremy Oyo. Salisha ngoma iwani kumtafuta 11 mgongoni mwite. Naona mchezaji yuko chini pale Aleki. Naona mchezaji yuko chini pale. Wakati ambako naona dalili ya mabadiliko. 14 mgongoni kijana huyo mwite. Huyu ni Tiano huyu. Anaitwa kijana Shadrack. Anapumzishwa pale 9 mgongoni Lucas Lukaku. Kijana Lucas Lukaku anapumzishwa. Mala pake pakichukuliwa na Shadrack Mesha Kabinego. Wanabadilisha marisasi wanagingo hawa wakati ambako wanazidi kuongoza. Safi. Kabisa kijana Lukaku anapumzishwa. Mahala pake pakichukuliwa na bamtu. Anaitwa kijana Shadrack Meshack Abednego. Haya. Bila shaka mwana wanarikiswa kabisa.
Kadongo Swans chukua ni mashita hapa. Yani wamekata kuchukua bado. Kadongo Swans bado iko hapa tu. Kadongo Swans chukua ni mashita. Iko hapa. Aya. Hata mkiendelea kujitayarisha mashita mkajaze. Sawa. Anatia ngoma kwenye wavu pale kijana Ray Potter. Wakati mamuzi wakati kati anamwambia leta ngoma. Ngoma ni la kwangu wa shapa. Anaregesha ngoma pale maridadi nyumbani kijana miti Jeremy Oyo. Pakulia Ray chikicha migu Potter. Pakulia Jeremy kwa nyingine visha mtu kanzu kimafundi tuende nalo. Shakamwa kweli kweli kanzu kimafundi. Anaregesha ngoma nyumbani tuliza. Kiustarabu pakulia chenga zinashuka. Chenga za maudhi zinashuka tuende nalo. Chezo mtamu unashudiwa kule pembezoni lakini namna gani. Unadana dana moja mbili tatu nne tano unasalia ni ngoma la kurushwa. Unasalia ni ngoma la kurushwa. Anakuja pale kurushwa Ogweno Rashidi. Rusha maridadi kicho kama teke Johanesi. Nani ndo nani atori. Anadosha pale biki msarabu kijana Collins Kilo. Katika tisa zuka. Visha mtu kanzo kimafundi Charles Olunga. Olunga Charles. Namna gani unakuwa mwingi rusha maridadi tuende nalo. Amenarusha ndivyo visivyo. Yanarusha ndivyo visivyo. Ni ngoma la kurushwa kwa nyingine. Ni ngoma la kurushwa kwa nyingine. Haya, anaitwa kijana Divons Orua. Orua, chanjisha ngoma iwani. Kosa mtu. Yanatia pale kwenye egamba kijana Potter. Salisha ngoma gula kushoto kumtafuta 12 mgongoni tuliza kimafundi Collins Kilo. Sakama kweli kweli. Yanasalisha ngoma iwani hatari twende nalo Lunga. Kisigino kinashuka Lunga. Olunga na namna gani? Yanakosa kumiliki ngoma unamzidi asapa kasi. Una dana dana una ajanje. Ngoma na kurusha unarusha pale maridadi anacheza ndivyo visivyo. Anacheza ndivyo visivyo. Anakuja pale kurusha maridadi pale. Wanafaidi Kibwerere kijana Elias Tontoni. Wanafaidi Kibwerere pale Elias Tontoni. Salisha ngoma iwani kumtafuta kijana Paulinho de Santos. Anakosekana Paulinho. Fiatuka kweli kweli Badi Griffiths. Badi gonga jabali gongo goka. Anabiliki pale na Badi Griffiths. Kazo kimafundi tuende nalo. Ondosha pale kwenye eneo la hatari. Tuliza kimafundi Divon Sorwa. Katikati kumpakulia Rashid Ogweno. Salisha ngoma kumtafuta Bromix. Kichwa kama teke Bromix. Sakamwa tuende nalo. Yanaitwa kijana nani? Van Dijk. Miliki ngoma Divon Sakamwa. Anaondosha pale Tony. Salisha ngoma iwani kijana Jeremy Oyo. Oyo Bromix. Visha mtu kanzu kimafundi ya tari. Bembeleza pale kijana Van Dijk. Namna gani? Naona mchezaji yuko chini. Unajua u kijana beki kijana Aimo huyu. Kabisa. Kumi na ngapi mgongoni? 15. Ameamua kujiita Jeremy Oyo. 15 anaitwa Jeremy Oyo. Kijana huyu machachari hana raka kwenye beki. Kabisa. Huwa ni defender yule beki ambaye anajiamini kweli kweli kelea ajinsi anavyocheza anajiamini. Kweli. Unaona sasa zile alivamiwa na wawili anapenya anapenyesha katikati yao bila haraka. Anajiamini kweli kweli huyu beki. Anaitwa kijana Jeremy Oyo. Naona kuna badiliko jingine wanafanya hapa Mwana Kingo katika kipindi hiki cha Lala Salama ambako wanazidi kuongoza mabao mawili. Wameamua kufanya badiliko kabisa. Haya. Kichwa kama teke Elias Tonton anaondosha pale miliki ngoma twende nalo. Anakuja pale Bromix Salisha Mafyongo. Bembeleza naona gani? wanacheza ni kana kwamba wameisha apoteza matumaini. Haya fiatuka kweli kweli 12 mgongoni yanakuja pale Collins Kilo. Shakama kijana Fabrica sanondosha ngoma nje pale. Ni mpira wa kurushwa. Ni mpira wa kurushwa ule. Wawili sufuri. Mwana Junior Mwana Gingo anazidi kuongoza. Mwana Kamasenge ananinginia nyuma sapa. Brighton Ukampusi. Ukampusi anabiliki pale maridadi kumtafuta kijana Lucas Lukaku. Tuende nalo fiatuka Charles Olunga. Olunga kijana Olunga huyu. Lakini anajua kuwasoma mabeki hawa. Ukweli mtupu anapenya katikati yao anawaacha bio. Wakati ambako anajaribu kucheza asa power weke trap lakini namna gani. Kijana Olunga amewazidisha maarifa. Tuende nalo. Tatu mgongoni na uhata ngoma. Atori. Mlinda lango anajitokeza pale maridadi anaitwa Ray Potter. Funguo kurasa madoido. Anaitwa Ray Potter gula kushoto salisha ngoma iwani. Kichwa kama teke dana dana pembezoni atari. Tuwe
tuende nalo Olunga Tontoni. Olunga Tontoni. Olunga Tontoni kata kauli anatuma ngozi nje sema heri fedea. Yasapa anishije nika laumiwa. Nne mgongoni. Anaitwa Jill Van Dijk. Van Dijk rusha maridadi kumtafuta sita mgongoni kijana miti nani tuende nalo Christina Cantona. Anasakamwa kweli kweli. Chap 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 chap. Anasakamwa kweli kweli. Anatia anzisha pale kijana Mondi. Tuende nalo regesha ngoma divyo msado. Goalkeeper. Nyaka bila wasiwasi. Kana nyaka bila wasiwasi. Anasalisha ngoma hewani ya kusalimia ambayo wayo katikati Paulinho de Santos. Pali Virgil Van Dijk tafuta Ocamposi. Ocamposi tuliza kimafundi. Ocamposi pakulia Matiko gift. Ocamposi kwa nyingine tuende nalo. Zeshiresha kumtafuta Olunga Chalisi. Chalisi anasoma maridadi pale anaondosha. Niite mwana Okelo. Imanyata mambo vipi? Mambo shwari ya leki. Ambako nakwambia gonga dipo siku ya kuzaliwa kwa Kristu. Kabisa Christmas. Yani sijui nani ameniletea chapati, sijui nani amenibebea kuku. Hatujui, lakini wale wa Samaria mwema bila shaka wanajua tuko hapa ugani. Kabisa kabisa, sisi tumekita kambi hapa. Ambako nakwambia tutakuja kutamatisha mambo leo. Kabisa. Ambako anazidi kuongoza mwana Gingo mawili. Mwana kama Sengere usufuri. Usukani kwako. Haya. Haya, mwana Kadongo ye pamoja na mwana Victoria mnatakikana tunnel sasa hivi. Victoria kujeni tunnel, Kadongo kujeni tunnel. Goma ni ya kurushwa, anakuja kurushwa pale goma. Ye ukijana mwite Ocamposi. Kumbuka mwana Gingo kwenye finale dhidi ya mwana Kamasengre. Ye mwana Gingo ndo wale avalia nyekundu. Ye kaptura nyeupe, nyunginyo sawia nyekundu. Huku wale ambao wamevalia binili. Mwite mwana Kamasengre, mwana Gingo wanazidi kuongoza mabao mawili makavu dhidi ya mpinzani mwana Kamasengre kwenye finali za tamasha hizi za Peter Annual Open Tournament for the Division, ama ukipenda sema awamu yake ni awamu ya nne. Wakati naona wale wana Gingo wanakuja kufaidi waikapo katika maeneo yale hatari, kijana machachari kweli kweli. Mfungaji bao la kwanza na ya pili mtawalia kijana mwite Chazolunga amesimama tisi nyuma ya goma. Kipa! Hata tusubiri endapo Waikapo itazalisha ngoma ya tatu. Kipa! Atari na mrakani ya polua. Koko koko na mrakani ya pa. Anakuja kwanza pale goma mzima mzima fanya maziara. Cantona kuja kuliza. Pepe tatiza mgongoni kijana Mafiko. Cheza nyumbani kwa kibeki wake kijana Rashidi. Ameamua kujulia hali ya mlinda lango. Reporter mambo vipi? Kulia mwenzake mwingine tena Teri. Ateri Teri. Yaza mzima mzima kichwa namna gani mafiongo hapa. Ni goma ya kurushwa kuelekeza kule. Ni upande. Amekisha rusha. Ateri amejaribu pale bahati lakini wapi mafiongo. Taba chuchu. Pira wa Pablo wanafaidi. Aboy ilikinga miwo togo ilikinga. Haya. Anakuja kwanza pale ngoma fupi. Cheza na kijana Aimu. Aimu Julia Hali Ocampos after safi. Namna gani kuja kumiliki bana kama Sengi na Sakama kweli kweli. Pale shamta bendi mwana Gingo huyu nne mgongoni. Kijana huyu amwite James. Chanja mzima mzima lakini mafiongo. Wakurushwa hapa kuelekeza upande. Ya mwana kama Sengi na mwana Gingo. Sasa wakasi pale mafiongo. Anakuja kuingia pale mzima mzima. Katazo na ubeki. Kumi na moja mgongoni. Bromix. Anabalisha mtabendi. Kani hapa ngome na mzidi kasi. Change itakuwa ni mpira wa Pablo wanafaidi hapa. Mwite mwana Gingo. Kumbuka wanazidi kuongoza mabao mawili mwana Gingo. Wakiwa. Gali wananinginia nyuma mwana Kamasengre. Finali. Zizaba wadogo wana junior. Anakuja kwanza pale goma mzima mzima. Mimi la close ni mlagani hapa. 13 mgogoni pale mna kama Singiri. Anakuja kukua Azi Mita Rashidi. Ye wakati ngoma inasalia kwa ni goma ya mru.
mwisho kulekeza kule pana kama Masengere bado. Kijana Ocampos ba mdogo huyu. Tosha kwa kitiza mgongoni. Kijana Lucas Lukaku. Chenge kwanza miliki tena kijana cha Solunga. Anaingia mzima mzima pakulia mwezi wake kisigiri kinashuka. Olunga na mna gani hapa katapa Bigas. Ni advantage recovery. Inaona mashabiki kutoka upande wa Mfangano. Kipa! Wanajimua na mabasi kweli kweli upande wa chini. Wale mashabiki kutoka maeneo ya Mfangano. Emmanuel! Kipenga kinanena. Ishara tosha ya kwamba wamejiandaa kweli kweli. Chagua! Chindira lango Emmanuel Noa Otieno anamwambia urefu ninalo nitapangua nje. Hatari! Pangua tena. Kuna mabano na faidi. Tazo mtamo na fidi kuonyesha wana gingo. Wakimenyana hapa dhidi bwana kama Sengre. Kipindi cha lala salama finali ya bao kubwa ambako nazili kuongoza. Hii mabao makavu. Alafu bila shaka wameweza kuwa mabingwa kwenye tamasha hizi ya kabisa za fourth edition Bita Annual Open Tournament upande wana junior waitwe wana gingo. Huku wanasalia kuwa wapili mwana kama Sengre. Kweli ambako tunasema kama watangazaji kongole kwa wana kama Sengre. Kongole pia kwa wana gingo. Kabisa kabisa. Kisha na maana timu zote mbili mara yao ya kwanza kwenye tamasha walibandua vigogo wale na kubeba siku. Kazi kuntu mwanagingo kongole heko za kwenu. Pia kongole mwana kama Sengre kuingia finale babu. Sio kazi hivi hivi. Mejituma lakini there is always next time. Nyuma bomba mwite Manyata. Niko na mtangazaji mwenzangu wa Lake pamoja na Seteko. Inaona wachezaji wote wana kuja pale pamoja kupata ombi. Wataomba pale pamoja. Wana Kadongo kujeni tunnel pia mwana Victoria. Kujeni tunnel kwa mechi ya pili finali. Morali majama. Okay.